Wakazi kaunti ya Isiolo wamejitokeza kutoa maoni kuhusiana na pendekezo la kurekebishwa kwa sheria ya ushuru ya mwaka 2024 kufuatia kuondolewa kwa mswada wa kifedha mwaka huu. Wakitoa maoni wakazi kaunti hii wanasema mwananchi anazidi kuhangaika kukosa huduma muhimu licha ya kutozwa ushuru. Wakati mnafanya taxation, production line pia inafaa kufikiriwa. Lese mnasema tax on cigarette, tax on beer has to be raised. Hiyo tax inversely, reversely, munafaa kurudisha for rehabilitation purposes or for alternative livelihood. Ninyi huko munaokota, kwa county hamuremit, 85% inakaa tu na parliament na executive, 15% ile, you know, the nation is being united by the social amenities, let's say like hospital, water, those things will devolve, and the money is not remitted. Please, budget committee, insist, we are very much dissatisfied. The third issue, trust. Trust between me and you, Mr. Chairman. I was seeing you on the TV. You were explaining the same another time, wakati ya Gen Z's. I was very happy with you. I congratulate you. The TV is good, always explain to us. But we are always scared of you. Tumeona vitu hapa juu na tujui kitu gani mko nayo chini ya meza. Finance bill inatuchezea sheri. Wakati fulani mulikataa, mulipitisha, president akarudi, mambo ikawasha wananchi, kwa sababu wananchi sisi tulikuwa karibu 75% tulikuwa tunapinga hiyo finance bill pia iliyopita, lakini nyinyi wajumbe mlipitisha, mambo ikawaka, jenzi imeanza, president akaona kwamba nchi itachomeka, apuze hiyo finance bill. Leo naye mumekuja naye. Sasa sisi tumechanganyikiwa. Na sisi mnajua ya kwamba shida ya county hii ya leo, tuko na njaa. Tumepatikana na drought muda mrefu. Elimu ndio hiyo. Bei ya vitu ndio hiyo. Hivi sasa pengine sisi wale tumetoka hapa, kuna wale wengine hawajapata the breakfast. Shida ambayo tuko nayo. Hii scrap metal mali natufikisha, tutakuwa na kitu ambayo jua kali itapotea. Na Kenya tunategemea jua kali. Kwa sababu nikisema jua kali, pia mimi huwa natengeneza vitu ambayo inahusiana na jua kali. Lakini tukisema scrap metal imetuletea janga mingi sana. Na hii act kipitizwa, hii bill kipitizwa kuhusu scrap metal, wacha mali nyingine hata maparliament mtakosa kitakukalia. Kwa sababu hivi tu scrap metal ndio kuna pesa sahi. Nyumba haikaliki kwa sababu scrap metal. Watoto hawaambiwi kwa sababu scrap metal. Na hii scrap metal imefikisha watu, hata mtu mzima sahi unamkuta amevaa na gunia. Anatembea naye na kuuza. Si mbaya, ndio ni ajira. Lakini ni natural disaster. Kwa sababu mali inaelekea jua kali itakuwa imepotea kabisa. Na jua kali inategemea scrap metal. Sana ukifika bunge, tunaomba trust kati ya mwananchi na serikali, kwa sababu bila mwananchi serikali haipo. Sisi ndio waajiri wenu, na kama trust itakosekana kwa bosi wako itakuwa ni hatari. Kwa hivyo ningeliomba ya kuwa serikali iwe wazi mpaka kwa mama mboga, ule anachoma makara kule chini aweze kujua serikali yake inamfanyia nini, na miradi ile tunaambiwa sisi tupitishe. Ukiangalia katika hii karatasi yote imetukujia kama uvamizi, kwa sababu tungepatiwa time tungeweza kujadiliana, na pia tungeweza kuandika memorandum yetu kama watu wa Isiolo kusema ya kuwa
Hii bill tunaikubali kwa sababu 1-2-3 na tumeikataa kwa sababu ya 1-2-3. Isiolo imekuwa ni kama disaster. Tunaweza sema kwetu disaster kuhusiana na scrap metal. Imefika watoto wanaacha kwenda shule kwa sababu akipeleka pale kwa scrap metal anapata pesa. Inakuwa tumepata school dropout. Kuna wengine hata wanaenda kufanya mtihani wa kitaifa ya form 4. Lakini kwa sababu amepata zile pesa za scrap metal na ni vitu anaiba nyumbani na kwa jirani, mtoto amekosa kwenda shule. So atuone kama scrap metal iwezi saidia mtu mmoja, lakini alaiki ya watu waweze kuangamia kwa sababu ya faida mtu mmoja. Sisi tungeliomba ofisi husika hapa Isiolo iweze kuweka mikakati ya ule anauza scrap metal. Like mimi naitwa Safia Wario, mimi natoka Bulawa Pesa Ward constituency ni Isiolo North. Mimi kipengee ile sijaelewa hapo ni mambo na hii retirement. Mambo hii ya retirement vile alieleza mtu akifikisha umri ya kuretire alisema alipi kodi. Lakini kama yeye ana retire kabla hajafika umri, labda retire akiwa 50 years ama 40 years, lazima alipe kodi. Akihutubiwa na Bahari baada ya kuongoza mkao huo, Kimani Kuria Bae ni mwenyekiti wa kamati ya fedha katika bunge la kitaifa, anasema wakazi kaunti Isiolo wameunga mkono nyongeza ya ushuru hasa katika biashara ya vyuma vikuu. Wananchi wa hapa Isiolo wameweza kusema kabisa mambo ya scrap metal ni shida kubwa sana hapa. Wanasema scrap metal is a disaster in Isiolo. Madirisha yao yanaibiwa, daraja ambayo imechengwa na pesa ya serikali imeweza kutolewa ili kwa kuuzwa kwa scrap metal. Kwa hivyo wangetaka vile management ya scrap metal inafanywa katika commission hiyo council ikuje kabisa, ikuwe devolved hadi hapa, ili pia wao wakuwe na maoni ya vile ambavyo hiyo biashara inaweza kuenezwa, ikiwepo kukuwa na more stringent clause ya kupeana leseni kwa wale ambao wanafanya biashara ya scrap metal, ikiwepo pia kuandika details, kwa sababu umesema kuna pia watoto wengine ambao wameacha shule kwa sababu ya kwenda kufanya ile biashara ya scrap metal. Kwa hivyo ni mambo ambao yamesema yaangaziwe kisheria. Pia wananchi wa Isiolo wamesema wengi wao hawana tatizo na kulipa their fair share of tax, lakini wengi wako na trust deficit katikati ya serikali ya national government na county government, kwa sababu wanauliza, je, wakati hizi pesa zinaenda kwa execution, tunamwona hatukuji kuelezwa vile pesa ambazo zilichukuliwa katika ushuru zimekuja kufanya nini sisi wananchi, hasa katika huku katika devolves. Kwa hivyo nafikiri ni changamoto kwa executive both kwa national government na hasa pia kwa county governments, pia wao kuwajibika sio tu kwa kuhusisha wananchi kwa maoni wakati kuna sheria ambazo zinafaa kubadilishwa, bali pia kwa implementation. Wakuja wasema tulikubaliana zile project zetu hapa ni hii na hii na hii, hii imefika hapa, ili ya kwamba hiyo trust deficit ndapeko katikati ya wananchi na katika serikali zao ikue bridge. Nafikiri hayo opinion kutoka kwa raia kupitia kwa mipango ya kawaida, especially kwa barua pepe. Tayari wananchi wengi wameweza kutuma barua pepe katika ile email ambayo imeweza kukua provided pale, na wengi wanaendelea kuwasilisha maoni yao. Hii discussion pia imechukuliwa pia na even the public kupitia either kwa social media ama kwa main media, na tunaweza kuchukua haya masuala pia kutoka na wananchi ambao nasema, na tutaweza kuzingatia katika ripoti yetu, ili mambo ambayo wananchi wanasema kabisa ni mazuri tuweze kuyapitisha, na yale ambao wanaona yatakuwa changamoto ama yatakuwa tatizo kwao tuweze kuwaondoa katika ripoti yetu, na tuweze kuconvince bunge yote iweze kukubaliana nasi, ili tukue na mswada ambao kabisa Wakenya wengi watatosheka kuona ya kwamba huu mswada unaangazia masuala ya wananchi. Na kweli ni kwamba masuala yote ambao wananchi walisema hayayataki, kamati hii iliweza kuyatoa kwa ripoti yetu. Walisema hawataki tax kwa magari, haikuwa pale, tuliweza kuitoa. Wakasema hawataki kodi kwa mkate, haikuwa pale, iliweza kutolewa. Wakasema hawataki kodi kwa diapers na nini, wakasema hata kama ni imported ama nini, itolewe. Na katika ripoti ambayo tulipitisha katika bunge, na katika vile vipengele vilivyopitishwa kwa ile third katika bunge, hayo maswala yote ambayo yaliweza kuwekera wa Kenya yote
yalikuwa yametolewa. Kwa hivyo si ukweli kwamba hatusikizi masuala. Ukiangalia kama masuala bills ambazo zimekuja kama hiyo, vile ilikuja kutoka kwa executive na vile ambavyo sisi tuliweza kuiposesa katika bunge, ni sheria mbili tofauti, kwa sababu ya swala yote ambayo kabisa yalikuwa yanawakera wa Kenya tuliweza kuyatoa katika ripoti yetu na katika ile tulipitisha katika bunge ile ambayo ilienda ikakataliwa na Mheshimiwa Rais kwa sababu zingine. Pesa ya kwamba kuna tatizo ya kwamba wanasema madawa bado haiko katika hospitali zao, na kile ambacho serikali za county wanasema ni kwa sababu pesa hazijatumwa kutoka kwa national government. Na tumeweza kueleza ya kwamba tulikuwa na mkutano na waziri wa fedha wiki jana, na aliweza kueleza ya kwamba pesa ya mwezi wa Julai, pesa ya mwezi wa August, pesa ya mwezi wa September imeweza kutumwa kwa counties. Ile pesa ambazo bado haijatumwa na Oktoba pia imetumwa. Ile pesa ambayo izatumwa kwa county ni November. Kwa hivyo vile counties wanafaa kufanya wakishapata hizi pesa kutoka kwa national government ni ku prioritize zile services ambazo kabisa zinahusu mwananchi wa kawaida, na kwa sababu inaonekana ni kama kitu nao fashionable kwa magavana kusema hatujafanya miradi, tuna haya matatizo kwa sababu hatujapata pesa kutoka kwa national government. Lakini ukweli ni kwamba hizo pesa zishatumwa, na katika mwaka jana mwaka wa kwanza ambapo tuliweza kufunga mwaka na deni kidogo sana ambayo inafaa kwenda kwa counties. Kwa hivyo wacha counties wakipata hizo pesa waweze kuwajibika na kuprioritize zile services ambazo ziko very needy kwa raia, kabla ya kulipa contractors wa barabara na wengine. Those basic services zambazo wananchi wanahitaji kama za hospitali ziweze kuwa prioritized ili wananchi waweze kufurahia kulipa kodi yao, kwa sababu wataweza kuona kwamba kodi zao zinaenda kwa kutatua masuala ambayo yuko priorities kwa wao kama wananchi.